Salum, najua nguo zangu tayari kabisa, sitaki mbambamba, manake leo ndio siku ya jambo letu. Ehe, niambie. Hii hapa moja hii tayari, bado kidogo kuna madania. Hii ingine baadaye kidogo itafungua yako tayari sawa kabisa. Ah, fundi Salum, umeharibu kabisa mipango yangu jamani. Nimekuambia uwaili, ndio wazuri ambao jioni nataka nivae nikienda kwa mashoga zangu. Leo umenishonea hii jamani, umeanza na hii. Kama usianze na hii, au simekuambia jamani? Jamani. Shakambia jioni, shapata nguo, kampata wala hamna wasiwasi kabisa. Fundi basi fanya haraka jamani, unimalizie jamani. Yaani mimi mashoga zangu tumeshajipanga hadi kumalizia. Unakuja kwangu utanisaidia kushona? Mwana Isaya mkubwa usokuwa na haya. Eh, jamani machofu. Nini? Vipi nini? Vipi nini? Hujui watu tulifanyia? Ah, hujui tulifanyia? Kumbe. Yaani mimi najua unanivuta kwa kitu cha maana. Niambie inanogaje? Ulijisikiaje yani? Ulijisikiaje? Niambie ulivyojisikia. Hivi wewe unajua unaongea na nani? Au unaongea tu yani unaongea kwa sababu umetoa domo? Sasa nisikilize. Leo nataka pesa yangu. Yaani nimekustaka jiji zima. Kila mtaka chochote nimeingia haupo. Leo sasa mama nataka hela zangu. Yaani nikifumba macho nikifumbua naomba hela yangu. Hivi wewe una akili timamu wewe? Unajua unachokiongea? Nisikilize mama cha upepo vizuri. Tena unisikilize leo. Kama unataka kunisikiliza, wewe wa kujifanya mimi ni shoga yako. Tena wa kila kitu wa damu. Lako la yako la kwangu. Eh? Na la kwako la kwangu. Hivi kweli? Wewe unaniambia nikakuchukulia matarumbeta. Sijui shughuli ya mtoto wetu ifaane. Leo hicho upepo anatembea na mume wangu. Eh? Ungeweza? Bibi Koma, sio kwamba siwezi kuongea. Katembea na mume wako. Umekuja kuniambia mimi mama yake mzazi? Au mimi ninajua, mimi nimemtuma. Mimi tena kwa nyusia mbona mnalumbana? Fundi nisikilize. Huyu bibi mimi nimempa hela yangu afanyie kazi. Akachukua tarumbeta, achukue na vitu vingine ili shughuli ipite, shughuli ya mwanangu anaolewa. Sasa bibi huyu anajifanyia mjanja. Sasa leo hela yangu. Dada zangu. Dada zangu. Mimi ndio. Nataka kufanya. Sikilize. Sikiliza kwa makini. Fundi. Huyu anakuwa anakuja na pressure. Yeye akili alifanyia huyu mama. Hata ungekuwa fundi usingeweza kufanya. Huyu ni shoga yangu. Kaja kwangu vizuri maana shughuli hapa, eh? Kamata pesa sijui ya haja mwana ya mama mchango hapa. Wewe shoga yangu ana nichukua tarumbeta na mimi nikamwambia, "Kwa mimi udugu wako. Tarumbeta na alipata wapi chama nzi? Kwa sababu tarumbeta huko. Mimi anataka na kujipanga na kuchukua." Naambiwa, "Ule binti yako kesho upepo. Shura mkubwa anatembea na mume wangu." Nikasema, "Sasa hii hela ndio malipo yangu. Nimejilipa bibi. Upo? Na sikuwe." Na wewe ndugu yangu unahangaika huku na kule, unaambiwa mara umebeba hiki, mara umebeba Kigoma, mara umenyoa bibi harusi. Nikasema ehe, shughuli na wenyewe, shughuli na wenyewe. Umeona kikosi nilichokuja nacho? Kwanza nimekiona, respect be. Yaani wale wote washakula bali vikali. Nimeona ndugu yangu, umeona. See, nashukuru kwa company tu kweli. Kwanza sikutegemea kwa sababu ukizingatia mimi ni mgeni hapa, sawa. Alafu support ambayo umenionyesha hii ni kubwa sana, kiasi kwamba mimi yani sikutegemea kwa Mungu kwamba jambo lingefanyika vizuri. Hii la blaza. Nikwambie kitu kimoja. Yaani wewe demu sio. Hiyo inamaanisha vipi? Inamaanisha vipi? Hujanielewa mpaka hapo. Yaani yule ni. Haya. Ila nini nikwambie ndugu yangu? Hilo swala unaloniambia sio wa kwanza kuniambia. Na kuna mshikaji yule mweusi mweusi yule. Ah, yule blaza yule kama aliniambia hivyo. Alafu tena kuna mtu mwingine vile vile kanifuata akaniambia kwamba huyo ulimuoa. Ila sasa nitakuhakikishia kitu kimoja. Mimi nitafanya upendeleo wangu mwenyewe, sawa? Kama nitambadilisha sasa aidha kumwagikana sasa. Lakini ushauri wako fresh ndugu yangu. Mimi nashukuru kwa kushiriki.
Na mimi najua wewe ni mtoto wa kiume. Ndio. Lazima utanyoosha tu atakulia. Basi fresh bwana. Na mimi nika fresh. Mimi nitashukuru Mungu sana maana yule dada. Ah. Ila mimi nashukuru kwa ujumbe wako. Eh. Sawa. Haina shida. Hilo mimi nitafanyia kazi bwana. Sawa. Poa poa. Basi mimi ndio nilekea hivi. Fresh, fresh, fresh. Mimi nitafanyia kazi. Poa poa. Kwa mwanangu nimekaa. Bwana kila nikikaa nyumbani simu. Ah, nikasema ngoja niende kwa mwanangu Mondi. Kwani shida ni nini mwanangu? Vipi? Hivi ni Rumba? Yeah. Wewe unanichukuliaje mimi? Ah, fresh. Ni Rumba wewe nimekupangishia chumba. Ukaniambia langu utanipa. Nashangaa mimi nakuja kwako unanizungusha, unaanza kuniingizia habari za sherehe. Ah, sasa kuhusu harusi ya Bwana Chichi, tulikuwa tuko busy na ile harusi kwa sababu kama unajua sisi ndio wenyeji wake na alituambia tumpe support na tukampa support. Ni Rumba sikiliza. Sherehe gani? Sherehe pale au utopolo mtupu? Ila mwana kwenye harusi alichemka. Yaani alichemka kabisa, sikutegemea kama ile harusi itakuwa vile. Yaani sikutegemea kabisa. Jinsi alivyojiplaudi na kusema mwanangu msina wasiwasi, wewe andaa wana anahitaji support yenu na nini? Mimi nikaalika watu, nikaandaa watu kama jinsi tulivyoenda, lakini nachokuja kukikuta kwenye harusi, Mungu wangu. Rumba rafiki yangu unazingua sana. Sikia sasa. Harusi haina chakula. Haina mvinyo. Wewe mwenyewe uliniambia kabisa bana pale kuna vitu vyetu uliniambia. Hamna chochote watu tumeishiwa kunao. Alafu leo hii mimi nakuja kwako kuanza kunizungusha zungusha kwa kitu ambacho umeshakula hela mwenyewe, umeshamaliza na familia yako. Walirumba. Ah, sasa tatizo nini? Mimi sio mwenye makosa. Hayo yote aliyapanga yeye bwana harusi. Akaniambia bwana haina shida, kila kitu kitakuwepo. Wewe njoo na wana, njoo mnisupport kama hela ipo, ondoa shaka. Yaani alinihakikishia. Ndio maana nikasema poa haina shida. Mimi nitajigrupu na wana tutakuja pale na tukaenda pale. Lakini hicho kikuta. Sema nachoshukuru mimi. Siku nawa. Hicho tu. Harusi gani ile? Alafu wewe ulirumba. Mimi nilikuwa nakuona kwamba wewe ni mwanangu nini fresh. Kwa demu gani yule? Yule demu ndimu. Yule demu chizi. Nakumbuka kuna siku moja nilitata mbili pale kwangu pale nimekuja kudai vijora sijui nini. Ilikuwa ni hatari tu. Alafu leo inashangaa napoteza muda wangu, naacha kuhudumia familia yangu, eti naenda kwenye harusi, harusi yenyewe ile ya kipumbavu ya kiboya, demu mwenyewe ajielewe. Sikia sasa bwana Lirumba nikwambie, sawa? Mimi masuala ya sherehe, sijui nina nini na nini mimi yanihusu. Ninachokitaka hapa sasa hivi nataka hela yangu, nipe hela yangu babu. Ni kweli ngoja kwanza. Hapo hapo kuhusu ile cha upepo. Wakati ananipa taarifa ya mke kumwoa, sikujua ni mwanamke gani. Na yule demu nasikia ni mcharuko. Wewe unamfahamu vizuri yule demu? Cha upepo yule chizi. Yaani yule cha upepo haelewi. Moja ikai mbili haikai. Muona. Mimi unajua baada tu kumuona kwenye ile kwenye shela mle. Nikamtizama nikasema huyu. Kama ndo mke mwenyewe katoka kijiji nikaja kumuoa ndo huyu. Nikasema kazi anayo. Wawaji, kweni makini sana. Wewe ni kweni makini sana. Lakini kwa pale mke mimi sijaona mke. Haya sawa. Rumba mimi nakuheshimu sana. Wewe mwanangu sana kitambo na kurespect sana Lirumba. Ndio. Nataka hela yangu baba. Tasikiliza mwanangu. Tusigombane na mimi hela nitakupa. Lakini kwa hapa mimi hela sina. Lirumba ushanizungusha mara ngapi Lirumba? Ushaniambia mara ngapi kwamba unanipa hela yangu hujanipa? Mara mwisho tumekutana nilikuwa niko busy na harusi. Wewe mwenyewe ulikuwepo nadhani unaona shamla shamla. Wewe Lirumba. Mimi ninapokudai hela yangu usiniambie habari za harusi. Pale hamna harusi, upumbavu mtupo pale. Yaani ningejua siku ile bora ningeenda kushinda na nini beach. Kulikuwa ni kwenda kwenye ile harusi ya kipumbavu kama ile. Lirumba nataka hela yangu babu. Sikia, nataka hela yangu Lirumba. Sikia. Mimi la kunitakupa kuna tatizo. Lirumba? Yaani tusizungumze. Oh, nije. Ngoja kwanza. Hatujafikia huko. Nije hela yangu. Hatujafikia huko. Sasa nije hela yangu. Wewe unanipigia, ungenipigia simu wakati unanipigia simu ungeniambia bana eh, njoo na hela yangu. Wewe umenipigia simu najua kuna michongo mingine. Wewe sikia, wewe ushaniambia mara ngapi Lirumba kuhusu hela yangu? Tulikuwa busy na harusi, sio kusachiana hapa sasa, kwani tunavunjana heshima? Kwani tusachiane hapa sasa? Hatujafikia kwa kusachiana. Wewe una kaza mwanangu. Mimi sio na kaza, mimi lako nitakupa. Sikia, wewe leta mpangaji mwingine. Pale nyumbani kuna chumba, leta mpangaji mwingine. Nyumbani kuna chumba. Una kaza kwenye hela yangu. Nitakupa pesa. Shida iko wapi? Sio tunasachiana sasa nani hapa bwana, tunasachiana. Yeye amenipigia simu kunidhalilisha. Umenipigia simu kunidhalilisha. Wewe sio unakata kwenye hela yangu fresh. Mimi nitakufurahisha mwanangu. Wewe sio unakata kwenye hela yangu. Poa. Haina noma baba. Mimi pesa nitakupa sio lenyewe hela kwa hela yangu. Sawa. Sawa. Mimi nitakupa hela yako bwana. Sio tuzalishane hivyo bwana. Wewe vipi bwana wewe? Hela yangu unatakusanya. Thank you.
kuja kuja. Unaenda wapi sasa nipata talaka yangu mimi? Nipata talaka yangu. Naomba nipata talaka yangu. Shida nini? Usiku mzima umenuna na kuongelesha usiku na kumbatia utaki. Shida nini? Eh? Unataka talaka maneno yani umepokisa nini? Nisikilize wewe mwanaume. Nisikilize wewe mwanaume. Usiache. Usiache nikufanyie jambo baya. Naomba talaka yangu. Kwa nini? Nipe talaka yangu. Nikupe talaka ninakupenda. Shida nini? Eti mke wangu nakupenda, kwa nini nikupe talaka? Wewe unakutembea na cha upepo wewe? Cha upepo mimi. Cha upepo huyu. Cha upepo huyu wewe, mimi natembea jina. Wewe mimi na cha upepo wapi na wapi? Haki ya Mungu mwanaume. Wapi na wapi? Hivi ni hata haya wewe. Haki vipi? Nakuuliza una huruma kwani wewe? Unanihurumia mimi kwani wewe? Niachie hiyo talaka yangu. Tulia. Mungu kama niachie. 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 Okay, basi tuliane. Fanyaje? Nisikilize, usijizime data. Hivi mbona tunaishi watu wangapi? Wawili. Wawili? Eh. Nimeweka hela yangu. Haya, iko wapi? Sasa kwa mimi ndo ninachukua hela yako. Iko wapi hela yangu? Nimeweka hela humu, haiko. Mimi nachukua hela yako. Mimi sijaiba hela mimi. Wewe mwanamke nisikilize. Hii sio mara ya kwanza ujue. Niliweka hela yangu mara ya kwanza umeichukua wewe, sawa eh? Nimeweka hela haipo. Nikasema ngoja niweke hela kwenye hii suruali nayo haipo. Haya, kachukua nani sasa kama sio? Yaani wewe ndo unisikilize mimi. Yaani mimi tangia nimezaliwa sijawahi kuiba hata 50. Uniambie tu nimechukua hela yako. Kwa hiyo mimi na leo ndoko ulipotoka mimi najuaje? Wewe kwanza kumbuka umetoka kijijini. Labda mizimu ya kwenu kwa ndo imechukua hela yako unaniambia mimi. Mimi naendana na wizi na nikuibia kwa lipi? Kwa kipi? Kwa hela gani uliokuwa nayo? Hivyo vihela vyako useme una hela? Wakitu wenye hela na wewe upo. Tena usinichanganye na usinivuruge. Unasikia wewe?